Niko harusi masalu huja. Kuyambila tulo zana. Ana huu mfono kwa zana kwa mfono kwa zana? Ai, sada nifono kwa zana gine gine mwosi. Ndemu ina makusendi nuyo. Ndafusa. Ndafusa. Mboko, chamu jenji ya baji nchano. Mai soma nandita na usili. Kaguli zana, simu nadi, tiwosu. Zuoso, simu nadi, ya uya amu kubatani, kumba jumabu lele la inosani. Vuru lele nindija. Nenu fula ndive, uri nga tala kuita ndifeo, tala kuita furo ndijani. Jede, nutengaso. Jede, nutengaso. Mwati jede, nutenga. Na uva, nukondi. Kumano, mufuno nige pega utenga orijani. Chifua, inuwe zana usaja, zulo usaja, leloso musaji, nde mubile utenga orijani. Mchewu uja maiga baji. Uli na yote nileba, mwuzile kare fibi, dine fibi. Ni uli, kutu mwonga nilili nemo. Ni kala mzuku lo kumanda. Aya, mpaka kumba manda ino. Aya, aya. Ni pe ni mula ule ziko. He, hine ni pe? Hine angasi wote ni kare mzuku lo kumanda. Kuni gani yake ndiyo zuko guawiriwa? La ago masisi na yende, sisi na yende beba na koko. Inaendi beba sisi mama tu kwa sisi beba sisi mama. Aji ni mara sisi pepani zina la wiga, pepani zina la wiga. Kuma koko chonde ni lugha mbili sambani maji muda sisi. Sisi dambi lasu. Ima kunda na koko. Hei, inundale na magolo hatu video mungandele.